Kuanzia jana tarehe 15, tangazo hilo lilikuwa linaashiria kwamba tayari wanafunzi wanaanza kutafuta shule ambazo watakwenda kusoma. Na wacha ni kusomee hili tangazo lilikuwa linasema namna hii kabla kujiunga na mchanganuzi Wesaya Maina ambaye atakuwa anatujuza mawili matatu kuhusiana na hilo. Hili tangazo la tarehe 11 Februari linasema kwamba kwa mujibu wa Wizara ya Elimu ni kwamba shule zote za sekondari ama wanafunzi wote wataruhusiwa kuangalia shule ambazo watakuwa wanachagua hivi karibuni. Hebu tusonge mbele tuangalie mwelekezi wangu katika ile tangazo ambalo linafuata ni kwamba baraza la mitihani ya kitaifa NEC kwa hivyo limeifanya kwamba itawezekana kwa wanafunzi wote kufanya chaguzi za shule zao kuanzia tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2021 hadi tarehe 26 Februari mwaka huu. Kwa hivyo shughuli hii ilianza jana. Tangazo hilo linaendelea na kusema kwamba tunaomba mwashauri wanafunzi katika shule za msingi KCP kwamba wafanye chaguzi zao wakisaidiana na walimu, wazazi na walezi wao kwamba wachague shule za karibu na maeneo ambayo wanatoka, ukipenda sub counties ambazo ziko pale chini kutoka kwa county. Na ndo swala ambalo lilikuwa limegusiwa zaidi. Hebu tuone kama kuna kipengele kingine ambacho kitatoa mwelekeo hapa, mwelekezo wangu. Naam, hii ndo ile barua yote na inaashiria vizuri kabisa kwamba wachague shule zile za kutu ambazo zinatoka katika maeneo ambayo wanatoka. Je, kuna nini? Manake wa Mombo wanasema kwamba ukiweza kusoma kitu kama hicho unasoma katikati ya ile mishororo ili kujua maana halisi ya tangazo hili la Wizara ya Elimu. Moja kwa moja wacha tujiunge na mchanganuzi, mchambuzi na mkereketwa wa masuala ya elimu Wesaya Maina kwa njia ya Zoom. Karibu sana Maina na asante kwa kujiunga na Leo Mashinani. Je, unahisi vipi kutokana na tangazo hili? Umesikia tayari wananchi wameanza kufoka na kutoa hisia zao. Che lofti kwa utambulisho mrefu huo. Swali hili ni swali ambalo kulingana na Wizara ya Elimu wanaashiria kwamba wanaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha watoto wote wanaotoka kwenye shule ya msingi wanajiunga na shule ya upili. Unakumbuka hapo awali rais amekuwa anasisitiza kwamba asilimia 100 ya watoto ambao wanafika darasa la 8 wajiunge na shule ya upili. Lakini mabadiliko yaliyopo kwenye barua hii waliotumia wakuu wa elimu kwenye county na wilaya ni kwamba watoto wanaambiwa kati ya tarehe 15 na tarehe 26 wabadili shule ambazo wanaweza kuwa walichagua za kutwa ambazo ziko mbali na mahali wanakoishi ama wazazi wao wanakochuma. Hii ni kwamba kwenda mbele, mtazamo wangu naona kwamba serikali itaanza kupunguza rasilimali zinazoelekea shule za bweni ili waweze kumudu msongamano ulioko kule na pia waweze kutoa nafasi nyingine kwa watoto mashinani kule walikokwenda kwenye shule za msingi, kwani shule za msingi nchini Kenya ni mara dufu ya shule tulizonazo za upili. Sasa nafasi kwenda mbele hazipo. Bwana Wesaya, wapo nimekupata vizuri, idadi kwa mujibu wa ubashiri wako ni kweli? Manake nikipiga hesabu naona shule za kutwa ni shule 6800 ukilinganisha na kama 2000 zile zingine za mabweni. Na je, kama nimekupata vyema, unasema kwamba ni kama mwigo alafu tuwe tutaondoa kabisa mabweni ama namna gani? Mando hofu ambayo wengi waliozungumza wako nayo, tunaelekea pale? Kuna uwezekano, siwezi sema kwa hakika, lakini kuna uwezekano, kwani umeona kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yanatokea kwenye shule za bweni, watoto wanateketeza shule, kumekuwa na hali ya nidhamu kupotoka, kumekuwa na hali ya walimu ambao wanasimamia hizo shule kuitisha marupurupu kuongezea juu ya mapato yao, kwani kazi wanayofanya inabidi waitekeleze usiku na mchana. Mm-hmm. Lakini ikiwa ni hivyo, serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu wameanza kufanya uamuzi ya kutoa
shule za bweni, kuna sehemu nyingi nchini Kenya ambazo sasa watoto watakosa nafasi ya kusoma. Kaskazini mashariki mwa Kenya, sehemu ukikwenda ukanda wa pwani pande za Kilifi, ukikwenda sehemu za Kuria, sehemu za Nyanza kusini, kuna hali tatanishi ambayo kwa sababu ya umaskini, tamaduni na kero zingine, huwa ni rahisi watoto kupata watu wanaowasaidia na kuwapeleka shule za bweni ili wapate nafasi ya kupata elimu iliyo bora. Na Wesaya, kuna hisia kwamba huenda ni labda pia inaweza kuwa ni mbinu ya serikali kukuza shule zote ziwe na ubora sawa, lakini hilo lishikilie. Weka kijiti hapo hapo, nitakuwa narudi kwako uweze kulichambua. Naomba tujiunge na Elvis Kosgei akiwa Eldoret Wasin Gishu, atupe maoni ya wananchi alafu utakuja kuchachawiza hao ya wananchi na hili la kukuza shule zote. Elvis, maoni